Msisitizo wangu ni kwamba yanawezekana tukiwa na utashi, tukiwa na nia, tukiwa pamoja na tukaacha maslahi binafsi. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Mkuu wa Jeshi la Magereza CGP Jeremia Yoram Katungu amefanya kikao na wakuu wa vituo vya magereza, wakuu wa magereza wilaya DPOs na baadhi ya wakuu wa kambi. Akihutubia katika kikao hicho kilichofanyika leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2026 katika ukumbi wa Rugimbana unaomilikiwa na jeshi makao makuu eneo la Msatu jijini Dodoma, mkuu wa jeshi ameanza kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoliwezesha jeshi kutimiza majukumu yake. Tumemsaidia kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na serikali anayoongoza kwa namna ambavyo ameendelea kuliwezesha Jeshi la Magereza kutekeleza majukumu yake ya msingi. Serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuliwezesha jeshi katika maeneo mbalimbali. Yako mengi tu, lakini nitaje kwa uchache. Ameendelea kutoa vibali vya ajira kama ambavyo tunafahamu. Tunasaidia wanafunzi zaidi ya 1500 wamekwisha anza mafunzo ya awali kwenye chuo chetu cha Kiwira kilichopo Mbeya. Lakini kuna swala la upandishaji wa vyeo na hivi sasa kama promotion courses ambazo zinaendelea kwenye vyuo vyetu. Hizi ni jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba wanatoa motisha kwa watumishi ili kuweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Lakini tunaendelea kuwezesha jeshi kutoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi na maeneo mengine ni kuboresha miundombinu ya magereza. Sote ni mashuhuda kwa ukarabati wa magereza unaofanyika kwenye baadhi ya magereza, lakini pia ujenzi wa magereza mapya unaendelea. Ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya magereza. Aidha, CGP Katungu amewapongeza pia watumishi wote wa jeshi kwa namna wanavyojituma katika kazi licha ya changamoto za hapa na pale. Vilevile niungane na kamishna tena kuwapongeza sana, lakini ni watumishi wote wa Jeshi la Magereza kwa namna ambavyo mmekuwa mkitekeleza majukumu yenu ya kazi licha ya uwepo wa changamoto kadha wa kadha. Tathmini ya jumla kwamba tunaendelea kupata ufanisi katika utekelezaji wetu wa majukumu. Zipo changamoto kadhaa, lakini pamoja na hizo changamoto bado jeshi kama jeshi limeendelea kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa miongozo iliyopo na kuleta ufanisi katika baadhi ya maeneo. Kwa muda wote magereza yote yameendelea kuwa salama licha ya changamoto za kiusalama ambazo zilijitokeza wakati wa uchaguzi na siku chache baada ya uchaguzi. Sote ni mashuhuda. Wakati wa uchaguzi zilitokea rabsha kidogo tarehe 29 na magereza yetu yalikuwa kwenye changamoto za kiusalama. Na baadhi ya maeneo hali haikuwa nzuri sana. Sisi na sababu ya kuyataja tunaelewa. Lakini kwa umoja wetu, kwa ushirikiano wetu, kwa ujasiri wetu, tulihakikisha changamoto hiyo iliyojitokeza kwa namna yoyote haiathiri kwenye maeneo yetu ya magereza. Na kwa kweli magereza yote yamekuwa salama wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Na kwa upande wa jeshi kuendelea kutimiza jukumu lake mahususi la urekebu, mkuu wa jeshi amesema aidha tunaendelea kuimarisha programu za urekebishaji kwa kuwapa wafungwa stadi za kazi, elimu na mafunzo mbalimbali. Vilevile tunaendelea kuimarisha mashirikiano na wadau mbalimbali katika utoaji wa huduma za urekebu, hususani mafunzo ya ufundi, jasiriamali na stadi za biashara. Na baadhi ya wenzetu ikiwemo chuo cha wasifu wa Arusha, tunayo makubaliano ya kutoa elimu ya ujasiriamali na stadi za biashara.
juzi nimetoa maelekezo tuangalie tenda la maji pale KPF ili ikiwezekana kwa awamu inayofuata ili tuone namna gani ya kuongeza hiyo huduma. Tutaenda hatua kwa hatua mpaka tuweze kufikia maendeleo mengi kwa kadri tutakubaliana na wenzetu. Je, ni nini kauli ya mkuu wa jeshi katika kutekeleza agizo la serikali la kujitosheleza kwa chakula? Katika kuhakikisha maelekezo haya yanatekelezwa kikamilifu, uongozi wa jeshi umechukua hatua za makusudi za kuandaa mkakati wa ndani kwa kuwashirikisha wakuu wa magereza ya mikoa, wakuu wa vituo na wataalamu katika kuweka mkakati shirikishi kwa kutumia rasilimali na fursa zilizopo. Aidha, maelekezo ya kuwa na mkakati wa ndani, kama mtakumbuka, niliyatoa tarehe 8 Oktoba 2025 nilipokutana nanyi pale gereza Arusha. Nilikwenda kwa shughuli nyingine, lakini nilikutana na RPOs wote na officer in charge kwenye bwalo la gereza kuu Arusha, na nilisisitiza haya ni maelekezo ya serikali, ni lazima tuweke mkakati wa ndani kwa kuhakikisha kwamba tunayatekeleza. Na moja ya maelekezo niliyotoa ni timu ya wataalamu na viongozi kutoka division husika kupita mikoani, kupita vituoni, kukutana na RPOs, kukutana na officer in charge, lakini kukutana na wataalamu kwa pamoja tuweze kuweka mkakati kwa namna gani ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kuelekea kujitosheleza kwa chakula. Uongozi wa jeshi umedhamiria kuhakikisha kuwa jeshi linaongeza uzalishaji na kujitosheleza kwa chakula cha wafungwa na mahabusu wale ambao wanashikiliwa magerezani kwa mujibu wa sheria. Mkuu wa jeshi amehitimisha hotuba yake kwa kueleza washiriki kuwa kila mhusika atapimwa kwa matokeo yake. Kwa kweli kila mmoja atapimwa kutokana na matokeo. Ninazungumza kila siku, swala la business as usual si wakati wake. Halina afya kwa taasisi yoyote ikiwemo jeshi la magereza. Basi zote tufanye kazi kwa matokeo. Fanya kazi, ikifika mahala ukigeuka nyuma unajua kuna alama umeweka. Tekeleza wajibu wako. Mtu akija anasema kweli huyu ametekeleza wajibu wake na matokeo yanaonekana. Huwa nafanya ziara vituoni, na mara nyingi namuuliza RPO mkuu wa gereza, na miaka mingapi tangu umepewa wadhifa huu RPO mkuu wa gereza? Anakwambia miaka 3, 4, 7. Na mjaribu nionyeshe ndani ya miaka 6, 7 ni kitu gani umekifanya hata kesho ukiondoka, ukirudi utasema kweli hii ni alama niliyoiacha. Si sahihi kama miaka 3, miaka 4, miaka 5 ya alama yoyote. Umesaidia nini jeshi? Umesaidia nini taifa? Kwa hiyo kila mmoja atapimwa kwa matokeo. Msisitizo wangu ni kwamba yanawezekana tukiwa na utashi, tukiwa na nia, tukiwa pamoja na tukaacha maslahi binafsi, tukatanguliza maslahi ya taifa, maslahi ya jeshi, yanawezekana. Safari hii tutapimana kwa matokeo. Kwa tunayemuona haini na sisi hata chochote anachokifanya, tutamuomba tuangae pembeni, tutafute mtu ambaye tunaweza tukasaidiana. Fike mahali tumekaa ndani ya utumishi wetu miaka 3, 4, 5, hata miezi 6, kuwe na kitu cha kuonyesha kwamba kuna kitu tumekifanya kwa maslahi ya jeshi. Naye kwa upande wake, kamishna wa sheria na uendeshaji wa magereza CP Nicodemus Tenga akimkaribisha mkuu wa jeshi kuzungumza na hadhira, akusita kumwagia sifa washiriki hao kwa namna wanavyochapa kazi. Lakini pia naomba nishukuru wewe afande mkuu wa jeshi kwa uamuzi wa kuanza mwaka na kikao kazi, na kwa maafisa na askari ambao tupo hapa leo tuna kikao kazi, kwa sababu hata baadhi
tunakushukuru afande kwa namna ambavyo uliona ni vyema tukakaa katika kikao kazi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu afande, naomba niwapongeze wakuu wa magereza, wakuu wa magereza wilaya pamoja na wakuu wa kambi kwa kazi ambazo wanaendelea kuzitekeleza katika vituo. Kundi hili afande mkuu wa jeshi ndio watekelezaji wakubwa wa majukumu ya jeshi la magereza. Ngazi nyingine tulizoko ni ngazi za sera, ngazi za usimamizi, lakini katika ngazi za utekelezaji iliko katika kundi ambalo leo afande nimeamua kuwa na kikao nacho. Na hili kundi ni muhimu sana kwenye kupeperusha vyema bendera ya magereza au kuishusha bendera ya magereza. Lakini kwa hali ambavyo wakuu wa magereza pamoja na wakuu wa magereza wilaya na wakuu wa kambi wanavyopambana, kuna ishara njema pale ya kwamba wanapeperusha vyema bendera ya jeshi la magereza. Kwa hiyo naomba niwapongeze kwa juhudi mnazozifanya. Mkuu wa jeshi amefanya kikao hiki ikiwa ni utaratibu wake wa kuzungumza na watendaji wake mbalimbali, lengo kuu likiwa ni kutathmini mafanikio na namna ya kukabiliana na changamoto ili taasisi iendelee kustawi zaidi. Wafungwa pia nao ni watu na wathamini, japokuwa walishatengwa jamii zao. Wafungwa pia nao ni watu na wathamini, japokuwa walishatengwa jamii zao. Wafungwa